Mheshimiwa Rais, miongoni mwa majukumu ya uhandisi wa medani ni kuwezesha vikundi rafiki kusonga mbele kwa kutoa msaada wa ujenzi wa madaraja, kutegua mabomu na kutoa msaada kwa mamlaka za kiraia pindi inapotokea mahitaji. Mheshimiwa Rais, inayopita mbele yako sasa ni gari ambalo limebeba daraja la kisasa, kwa kitaalamu tunalita fast mechanized bridge aina ya Q21. Lina uwezo wa kujengwa na kunyanguliwa kwa muda usiozidi dakika 20. Pia lina uwezo wa kupisha magari ya uzito wa tani 55 mpaka 60 kwa magari ya minyororo na tani 17 kwa magari ya kawaida. Yanayofuata hivi sasa ni gari aina ya Q50 heavy mechanized bridge. Lina uwezo wa kujengwa na kunyanguliwa kwa muda dakika 45 mpaka 60. Na lina uwezo wa kupisha magari tani 50 mpaka 17 kwa magari ya kawaida. Gari la mwisho kwa wahandisi wa medani, Mheshimiwa Rais, hilo kwa jina tunalita Q6 Heavy Ribbon Ponton Bridge. Na linaitwa Ponton kwa sababu hujengwa katika mito, bahari na madaraja. Na lina uzito na uwezo wa kubeba kulingana na aina mjengo au kima cha maji. Mheshimiwa Rais, silaha sasa zinazopita mbele yako kwa majina tunazita Grand P Complex, yani Grand P. Idadi tatu. Mheshimiwa Rais, silaha hii inaitwa Grand P kumuenzi mgunduzi wake ambaye ni mwanamama aliyeitwa Grandest. Tunasema ni portable kwa sababu inabebeka kirahisi na askari wa miguu, na complex kwa sababu ina mapigo mazito, makali na yenye utata ya kumwangamiza adui kulingana na muonekano wa silaha mwenyewe. Mheshimiwa Rais, inayopita hivi sasa ni 122mm Harrier D30 Alpha idadi tatu. Ni miongoni mwa mizinga mipya tunayojivunia katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambayo inatumika katika operesheni mbalimbali. Mzinga huu una tabia mbili, yani coastal and field artillery. Mzinga huu hutumika kupiga shabaha za moja kwa moja na zisizokuwa za moja kwa moja. Hutumika kubomoa ngome ya adui, hutumika kukabili vifaru na mizinga ya adui inayokaribia majeshi rafiki kwenye uwanja wa medani. Hutumika pia kushambulia boti za adui, hutumika kwenye ulinzi wa fukwe za bahari. Una uwezo wa kuzuia nyuzi 360 katika kufanya mapigo. Mzinga huo hukutwa na gari, yani tower gun. 130mm gun, idadi mitatu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inayopita mbele yako hivi sasa ni truku ya mizinga ya ardhini, yani field artillery, aina ya 130mm gun, idadi mitatu. Kazi yake kubwa hutumika kubomoa ngome za adui, kuangamiza askari walioko kwenye mikusanyiko mbalimbali kwenye uwanja wa medani. Mzinga huu una uwezo wa kupiga shabaha kwa usahihi zaidi na una uzito wa tani 9 na unatumiwa na askari idadi 9. 152mm gun howitzer idadi mitatu. Mheshimiwa Rais, mizinga hii ni trupu moja mizinga ya ardhini, yani field artillery, aina ya 152mm gun howitzer model D-20. Mzinga huu ni field artillery ambao uko chini ya kamandi ya jeshi la nchi kavu. Mzinga huu hutumika kukabili silaha zilizoko kwenye miinuko mikubwa na midogo. 120mm mortar idadi 9. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, unaopita hivi sasa ni mzinga aina ya 120mm mortar self-propelled mortar howitzer 07PA. Mzinga huu juu yake umefungwa silaha aina ya msaada ya 12mm ambayo hutumika kushambulia askari na adui ambao hujipendeza kwa ajili ya kushambulia mzinga. Mzinga huu hutumika kubomoa ngome za adui na una rangi maalum ambayo hufanya isionekane dhidi ya drones na ndege za adui kwenye uwanja wa medani. Mzinga huu hutumia mfumo wa kompyuta ya kisasa katika kuimarisha mapigo, kuandaa taarifa za mapigo, taarifa za hali ya hewa na katika sehemu mbili ifuatavyo. Sehemu ya kwanza ni mzinga wenyewe na sehemu ya pili ni gari. Mzinga huu una uzito wa tani 17.5. BM21 bavua mashini idadi 6. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mizinga inayopita mbele yako inaitwa bavua mashini 21. Mzinga huu ni field artillery ambao uko chini ya kamandi ya jeshi la nchi kavu. Makombora yake ni aina ya rocket ambao hujidembeza wenyewe hadi kufikia target. Mzinga huu hutumika kubomoa ngome za adui, askari wa miguu waliokusanyika katika vikundi, madaraja na viwanja vya ndege. Mzinga huu unapiga makombora 40 kwa sekunde 20. Mzinga huu una uwezo wa kupita kwenye bwawa la maji lenye kina kirefu cha mita 7. Inayopita hivi sasa hivi ni A100 multiple launcher rocket system
PS 8, idadi 8. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mzinga unaopita mbele yako hivi sasa unaitwa Alpha 100 Marco Launcher Rocket System, idadi 8. Mizinga hii ni ya kisasa na imegawanyika katika sehemu ifuatavyo: gari ya hali ya hewa, meteorology vehicle. Gari inayotukulia gari hii imechakata taarifa za hali ya hewa ambazo huwa ni kikwazo kwa mwendo kasi wa makombora na kuzituma kwenye gari la mapigano. Gari linalofuata ni command vehicle. Gari hili linatumiwa na kamanda kutoa taarifa za mipigo kwenye uwanja wa medani. Gari linalofuata ni Malco transport vehicle. Gari hili hutumika kubeba na kusafirisha makombora hadi umbali wa kilomita 120. Gari linalofuata ni Malco launcher vehicle. Gari hili hupokea amri za mapigo kutoka kwa kamanda na kuruhusu makombora kupigwa. Makombora hayo hupiga ngome, madaraja na viwanja vya ndege vya adui. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, zinazopita hivi sasa ni silaha za msaada kwa kamandi ya jeshi la anga, ambazo miongoni mwa majukumu yake ni pamoja na ulinzi wa anga dhidi ya adui. Na inayopita mbele yako hivi sasa ni rada aina ya P-15-M2. Rada hii imetengenezwa kwa madhumuni ya kugundua na kutambua targeti zinazoruka kimo cha chini na kimo cha kati. Mheshimiwa Rais, inayopita mbele yako hivi sasa ni rada aina ya AR-3273D. Kazi yake ni kufanya uchunguzi wa anga kuona ndege za adui na ndege rafiki. Ina uwezo wa kuona umbali wa zaidi ya kilomita 400. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, zinazopita mbele yako hivi sasa ni FB6 Missile Weapon System. Ni silaha mpya na ya kisasa inayotumia mfumo wa rada. Zinapita mbele zikiwa idadi 4, zikiongozwa na commanding vehicle ambayo inaongoza amri za mapigo, ikifuatiwa na gari idadi 2 zenye makombora ya mapigano, yani missile fire vehicle, na itafuatia gari la umeme energy vehicle kwa ajili ya kusupply umeme. Mheshimiwa Rais, inayopita mbele yako hivi sasa ni kifaru kinachoongoza mapigano ya kompania kwa jina la Self Propelled Acquisition and Guidance Unit, yani SPAGO. Kifaru hiki kina rada mbili kama zinavyoonekana. Rada moja ni kwa ajili ya kutafuta ndege vita za adui, na rada ya pili ni kushikilia malengo ya ndege vita za adui na kuongoza makombora hadi kufikia kwenye targeti. Mheshimiwa Rais, inayopita mbele yako hivi sasa ni vifaru vinne maarufu kwa jina la Self-Propelled Launcher, idadi ni 4, kwa ajili ya mapigo ya makombora matifu baada ya kupewa amri za mapigo kutoka kwenye kifaru cha kuongozea mapigo ya makombora ambacho tumekiona mbele. Mheshimiwa Rais, inayopita mbele yako hivi sasa inajulikana kwa jina la TLV, yani Transport Loading Vehicle. Hili ni gari maalum kwa ajili ya kusafirisha, kupakia na kupakua makombora kwenye SPL ambazo zimepita hivi punde. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inayopita mbele yako hivi sasa ni trupu moja ya mizinga kwa ajili ya kutungulia ndege za adui zinazoruka kimo cha chini, zikiongozwa na silaha aina ya 14.5mm anti-aircraft, ikifuatiwa na 23mm anti-aircraft, na mwisho ni 37mm anti-aircraft. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, zinazofuata hivi sasa ni silaha za msaada kutoka kamandi ya jeshi la wanamaji. Miongoni mwa majukumu yake ni pamoja na kuhakikisha ulinzi katika mipaka yote baharini, maziwa na mito mikubwa, utafutaji na uokoaji hasa inapotokea majanga baharini, kutoa ulinzi wa kutosha. Inayopita mbele yako hivi sasa ni rada aina ya mobile rada 403C automatic identification system. Rada hii hususan hutumika kwa uchunguzi wa shabaha za majini, hususan ni maeneo ya upofu, yani blind zone, na katika eneo maalum ambalo halina rada. Na inayopita mbele yako hivi sasa ni interceptor boat. Boti hii huitwa multi-mission au interceptor boat, hutumika kwenye doria kwenye fukwe za bahari na bahari kuu. Na inayofuata ni defender boat, ambayo hutumika kufanya kazi usiku na mchana, kufanya kazi za uokozi baharini na kuwafuatilia mienendo ya meli za adui. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, vinavyofuata sasa ni vikundi vya utawala ambavyo huwezesha majeshi yetu kufanya kazi kwa ufanisi wakati wa amani na wakati wa vita. Yanayopita mbele yako ni mabasi ambayo hutumika wakati wa shughuli mbalimbali za kiutawala. Ikumbukwe tu Mheshimiwa Rais, mabasi hayo ni miongoni mwa yale ambayo ulifanya uzinduzi hivi punde tu.
Mheshimiwa Rais, inayofuata ni bomba workshop ambalo jukumu lake ni kufanya matengenezo madogo madogo ya magari, vifaa na zana za kijeshi wakati wa operation na shughuli za kawaida. Ndani yake kuna mashine mbalimbali zinazowezesha matengenezo hayo, mfano welding machine, grinding machine, generator, compressor na battery charging. Linalofuata hivi sasa ni container handler. Gari hili ni mtambo maalum unaotumika kwa ajili ya kubeba vitu vizito hususan makontena. Na linalofuata Mheshimiwa Rais ni gari la zimamoto na maokozi kutoka shirika la uzalishaji mali Suma Jacket yenye kiwango cha municipal fire tender. Gari hili hutumika kuzima mioto na kufanya maokozi mbalimbali. Lina uwezo wa kubeba maji lita 5000 na kuzima moto hadi umbali wa mita 75. Mheshimiwa Rais, linalopita mbele yako sasa ni roller compactor ambalo hutumika katika majenzi ya barabara kuweka mgandamizo madhubuti kuhimili uzito mkubwa ambao huweza kuharibu miundombinu. Na inayofuata ni concrete mixer. Huu ni mtambo utumikao kuchanganya zege hasa wakati wa shughuli za ujenzi zikiwa zinaendelea. Na motor grader ni mtambo utumikao kutengeneza barabara zetu zenye kwenye makambi jeshini, kusawazisha viwanja na kutoa msaada kwa mamlaka za kiraia. Mheshimiwa Rais, zinazofuata ni zana ambazo zimetengenezwa na shirika letu la Nyumbu. Inayopita mbele yako hivi sasa ni gari aina la Amadi Personal Carrier ambayo imebuniwa na kutengenezwa na wahandisi kutoka katika shirika la Nyumbu kwa lengo la kuwasafirisha na kuwalinda askari kwenye uwanja wa medani. Inayofuata ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati vifaa vinaendelea kupita kaskazini mwa uwanja ni helikopta idadi 5 ambazo zinapita mbele ya jukwaa kuu Mheshimiwa Rais na kutoa heshima kwako. Helikopta hizo Mheshimiwa Rais ziko katika arrow formation. Ya mbele kabisa ni helikopta aina ya H225LP ambayo hutumika kwa ajili ya kusafirisha viongozi, kubeba wagonjwa, kutoa misaada wakati wa majanga ya kitaifa na kimataifa, na vile vile pia inaweza kutumika kwa ajili ya kupiga picha za angani. Helikopta nyingine ambayo imepita ni H215M ambayo nayo hutumika kubeba majeruhi wakati wa vita, kufanya doria, kuwashusha na kuondoa wanajeshi kwenye uwanja wa medani, na vile vile kusindikiza misafara ya viongozi wakuu wa serikali na majeshi. Helikopta nyingine ni H125M ambayo yenyewe hutumika kwa ajili ya kuninginiza mizigo, yani sling loading, urukaji wa maonesho air show. Inaweza kufungwa silaha na kutoa msaada katika uwanja wa medani, na vile vile inaweza kutumika kwa ajili ya kuzima moto. Mheshimiwa Rais, kaskazini mwa uwanja pia zitatokea ndege PT6 ambazo ulizindua wiki hii. Hii ni miongoni mwa ndege ambazo ulizizindua ambazo ni primary trainer idadi 6 zitapita kwako na kutoa heshima kwako Mheshimiwa Rais. Hizo ndio zile ndege ambazo miongoni mwa ndege ambazo ulifanya uzinduzi pale 603 kikosi cha usafirishaji wa anga. Zinapita kwako na kutoa heshima Mheshimiwa Rais. Asante. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inayopita mbele yako sasa ni ndege aina ya Y8 ambayo hutumika kusafirisha vikundi, kudondosha askari wa miamvuli, supply dropping, mfano kwenye majanga yanayosababishwa na hali ya hewa. Imepita kwako na kutoa heshima kwako Mheshimiwa Rais. Asante.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Waonesha linalofuata sasa na kikosi maalum cha mbwa vita ambacho kinakwenda kukutanisha ni jinsi gani wanaweza kufanya kazi ya kukamata adui aliyejificha kwa kutumia mbwa vita. Upande wa kusini mwa uwanja kuna mifano ya mwamvuli. Hiyo ni mifano ya majengo ambayo mbwa vita hawa watakwenda kuitumia kama kukagua na kukamata adui. Wanaoshuka ni baadhi ya maaskari na maafisa wakiongozwa na Captain Batazar Josephat Ngonyani, wakiwa wamepatana na mbwa vita ambao muda si punde walipita mbele yako na kutoa heshima. Sasa wanakwenda kutuonyesha jinsi gani wanaweza kufanya kazi ya kukagua, kutambua na kumkamata adui aliyejificha kwenye majengo. Mheshimiwa Rais, ndege iliyowabeba ni aina ya H225 kutoka kamandi ya jeshi la anga ndani ya jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Na baada ya kikundi tu kufika, watajiweka tayari kwa ajili ya kuanza ukaguzi kuelekea kusini mwa uwanja ambako kuna miamvuli ni kama mfano wa majengo. Kikundi hiki Mheshimiwa Rais kinaongozwa na Captain Batazar Josephat Ngonyani akiwa kama mkuu wa kikundi, akiwa amepatana na mbwa vita ambao watakwenda kuonyesha jinsi gani wanaweza kufanya kazi ya kumtambua na kumkamata adui aliyejificha kwenye majengo. Baada tu ya kushuka wanaanza kujiweka tayari wakiuandaa na mbwa vita hawa waliopata mafunzo mazuri kabisa ya nidhamu na utii ndani ya jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Makamanda hawa tayari wako tayari kuelekea sehemu ambako kuna hisiwa kuna adui. Na Mheshimiwa Rais, kumbuke tu ya kwamba mbwa vita hawa ndio hao waliopita katika gwaride rasmi la ndani na ilikuwa ni gadi ya mwisho, wakatoa salamu ya utii mbele yako Mheshimiwa Rais. Baada ya makamanda kujiweka tayari, sasa wanaanza kusonga mbele kuelekea kusini mwa uwanja ambako ndiko kuna usiwa kwamba adui amejificha kwenye majengo. Mbwa vita hao watapewa ishara ya kuanza kuondoka mmoja baada ya mwingine kuelekea huko ambako adui huenda akawa amejificha. Ikumbuke tu ya kwamba mbwa vita hao wana uwezo wa kunusa takribani mita 500 kutoka sehemu ambako adui amejificha. Na baada tu ya kumkamata adui, basi hutoa ishara kwamba tumeshamkamata na kikosi kinaongeza nguvu kwenda kumkamata adui. Tayari ameanza kusogea taratibu. Mafunzo mazuri kabisa mbwa vita hao wakionyesha utii kwa makamanda hao waliongozana nao, wanasogea kuelekea eneo la tukio. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kamanda anatoa amri kwa mbwa vita huyo, anakagua jengo la kwanza, jengo la pili, jengo la tatu, hatimaye anafanikiwa kumkamata adui. Makofi mengi kwa mbwa vita huyu. Anasema leo siwezi kukuachia mpaka makamanda wafike. Mafunzo mazuri kabisa wanapatiwa mbwa vita hawa. Anasema leo sikuachi na tayari kikundi kinasogea kwa ajili ya kutoa msaada kwa mbwa vita hawa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mbwa vita hawa wanapatiwa mafunzo hapa hapa Tanzania, na mafunzo haya hufanya tofauti kulingana na mbwa vita hawa na kulingana na jukumu lake. Kwa hiyo kuna mbwa vita wengine majukumu yao ni kunusa tu umbali wa takribani mita 500, na kuna mbwa vita wengine kazi yao ni kukamata, lakini kwenye swala na nidhamu na utii huunganishwa wote kwa pamoja. Kwa hiyo mbwa vita hao wana heshima ya hali ya juu na wana utii wa hali ya juu. Baada ya kumkamata, alitoa ishara kwa makamanda na makamanda wakasogea kwenda kumsaidia mbwa vita huyu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tayari kikundi kimefanikiwa kumkamata adui na sasa wanaondoka eneo ambao alikuwa amejificha adui na kurudi kikosini kwa majukumu mengine. Ikumbuke tu ya kwamba mbali na ulinzi na kutambua adui kwenye uwanja medani, mbwa vita hawa pia hutumika katika ulinzi kwa sherehe mbalimbali za kitaifa, kufanya doria mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi na usalama, na pia hutumika kuhisi hatari yoyote ile. Na hapa leo siku yetu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, mbwa vita hawa wanatumika kutoa ulinzi kuzunguka uwanja maeneo yote, Mheshimiwa Rais. Na baada ya kufanikisha kumkamata adui, mbwa vita hawa wakiwa wamewatana na makamanda wanaondoka eneo la tukio kwa kutumia magari maalum kwa mwendo wa haraka kupisha kuonekana na adui. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, na huo ndo mwisho wa onesho hili la mbwa vita. Na sasa wanapita mbele, wanatoa heshima na kuelekea kwenye majukumu mengine. Asante. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya onesho hilo lililohusisha mbwa vita kukamilika, onesho linalofuata hivi sasa ni kutoka kikundi maalum cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Special Force, maarufu Komando. Mheshimiwa Rais, wanakuja hapa kukuonesha namna wanavyofanya mazoezi mbalimbali ya utimamu wa mwili ikiwemo combat boxing na ufanyaji wa doria mbalimbali za uchunguzi na mapigano wanapokuwa nchini na nje ya nchi katika kutekeleza majukumu yao. Maelezo kwa kina kuhusu vitendo vitakavyoonekana hapa kwa komando hawa yanatolewa na kiongozi wao, Captain James David Mkagila. Tahadhari ni kwamba vitendo hivi hufanywa na askari waliopitia mafunzo maalum pekee. Hivyo ndugu wananchi, msijaribu hii nyumbani. Asanteni. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, magari matatu yanayoingia uwanjani sasa yamebeba komando wakionyesha vitu tofauti tofauti. Gari kubwa la mbele linaonyesha komando wakiwa katika mazoezi ya utimamu wa mwili au physical fitness. Magogo waliobeba komando hao yana uzito usiopungua kilogramu 300. Komando wanaonekana wamening'inizwa nyuma ya gari hilo ni mfano wa askari wa mwamvuli anapokuwa hewani baada ya kutoka kwenye ndege. Na mwamvuli huo kitaalamu unaitwa static parachute. Komando wawili waliosimama nyuma ya gari hilo wamevaa miamvuli wakionyesha namna ya askari wa mwamvuli anavyoonekana kabla ya kuruka kutoka kwenye ndege, na miamvuli waliobeba ni maalum kwa kurukia masafa marefu, kitaalamu inaitwa free fall parachute. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, komando wanapokuwa katika majukumu yao mbalimbali huwa wanafanya mazoezi mengi ya utimamu wa mwili. Gari linalofuata linaonyesha komando wakifanya mazoezi ya mchezo wa boxing huku wakiwa katika vazi la kivita. Hii inaitwa combat boxing. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, gari kubwa unaloliona linaongozwa na Captain Edmar Mwalongo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, komando wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao ya utimamu wa mwili na ya kivita, huwa muda wote wanakuwa tayari katika kutekeleza jukumu lolote ambalo linaweza likaja
ambalo halikuwahi kutekelezwa au halikuwahi kutegemewa. Askari wawili wanaopita mbele ni mfano wa askari wa sniper au dunguaji. Gari la mwisho linaloonekana ni namna komando anavyokaa katika gari dogo la kimapigano wakiwa kwenye doria mbalimbali, huku wakiwa na mpangilio mzuri wa silaha wakionyesha utayari wao kwenye mapigano. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, mazoezi yanayofanywa na komando hao katika gari kubwa hili yanaonesha ni namna gani walivyo na utimamu wa mwili na utekelezaji wa majukumu ya utayari muda wote ule. Helikopta inayokuja sasa inaonesha namna komando walivyo na unyumbulufu katika kutekeleza majukumu waliokuwa wanakitekeleza na kwenda kutekeleza jukumu jingine bila kuathiri jukumu mama walilokuwa wakilifanya. Hii inatokea mara kadhaa komando anapokuwa katika majukumu fulani na likatokea jukumu lingine lenye uhitaji wa utekelezaji wa uharaka zaidi, komando hao watagawanyika katika timu mbili na kutekeleza majukumu yote kwa usahihi bila kuathiri kikundi kingine. Na kamba inayotumika hapo kitaalamu inaitwa extraction rope. Hiyo ni kamba maalum ambayo inaweza kumfunga askari yoyote ule na inabeba uzito wa kila engo ya mtu usiozidi au usiopungua kilo 200. Kwa hiyo ndege hiyo itanyanyua askari hao kutoka kwenye gari ambao walikuwa wanaenda kutekeleza jukumu fulani na kuwanyanyua na kuwapeleka katika eneo jingine ili kubalansi matukio. Watakuwa na uwezo wa kutekeleza jukumu walilokuwa wanalitekeleza mwanzoni, na wengine wataenda kutekeleza jukumu jingine ambalo lilikuwa linauhitaji uharaka zaidi katika utekelezaji wake.